Na vitoye, wapi salamu za jamii zote za Kenya ambazo zimekusanyika hapa, mkopoa Moriega, Yemune, Achamige. Mimi naitwa Kate Warogoro, nimetoka kaunti ya Laikipia. Kule kwetu wananiita simba wa kike, ukipenda the queen of Laikipia. Na mimi nipeane kwanza disclaimer ya mheshimiwa Sudi. Mimi si mtu wa kukatiwa na Junet Mohamed. Junet Mohamed si size yangu. Mimi natafutanga tall, dark and handsome. Na yule Junet hata sauti yake anaongea kama dem. Anaweza katiaje dem kama mimi? Ule jamaa amenikatia kisiasa, anaitwa William Ruto. Jamaa tall, dark and handsome. Anajua kubonga. Ako sawa, yuko sawa. Hebu niwapee kipindi. Mademu wote wa mama na mayutu wote.